Napenda kwa watu wa Kisii, kwa niaba yangu na kwa niaba ya wafanyikazi wote wa serikali kuu. Vile tuko Kisii, tumekuja hapa Kisii kikazi. Stare yetu ni kazi. Na hiyo kazi iko mara mbili. Kazi ya usalama na kazi ya maendeleo. So mwenye atajesea hiyo kazi mbili, tutaonana. Tutashughulikia. Nataka niwahakikishie. Nimesikia vijana wengine wakipiga kelele hapo, nataka niwaambie ukweli ya mama. Hapa ni wakati wa kuomboleza. Tunafariji familia. Na ni maajabu sana kama kuna kiongozi kati yetu ambaye anaweza jojea vijana wakuje wapige kelele. So nataka niwahakikishie viongozi wetu. Mheshimiwa Gavana ukiwa mbele. Mimi nikiwa County Commissioner, sijakuja starehe, starehe yangu ni kazi. Na nitafanya usiku na mchana. Watu wa Kisii, kama mnataka kutusumbua na simu, pigeni simu usiku na mchana, tuko tayari. Starehe yetu ni kazi. Baraka yetu inatokana na ile kazi tutawafanyia hapa Kisii. Nikitoka Kisii nitakuwa nimemaliza yangu. So ningeomba viongozi tushirikiane. Asante sana. Umesikia serikali ikisema? Yaani mimi na mimi nitoa onyo. Niwaambie. Mtakubali niwaambie. Kitu hatutakubali. Kitu hatutakubali. Ni kitu tunaita home ground terrorism. Ambayo huyu huyu anaongea hapa. Yeye ndiye anasaidia watu hata kupiga risasi katika mikutano. Sisi kama tungeingia kwa serikali leo hii au hata askari wangekuwa na nani? Kama tungechukua serikali wa kina mama wa mboga wangekuwa wanapata shilingi 6,000. Hiyo ndio serikali ilikuwa ya ODM ama ya Azimio. Lakini niwe ni wao Mheshimiwa William Ruto ndio rais. Tumesema kwamba tutashirikiana na yeye, lakini hivi tisho ya kile ambaye huyu jamaa anaitwa Kaunti Commissioner, haizi tisho sisi. Haizi tisho sisi. Anafanya nini? Huyu mtu alikuwa DCC hapa Nyamarambe, umekuja hapa umemea pembe leo. Tunamoa. Asante.